Bwana Mu, wameshashuka kwenye ndege. Nimekuunganisha uone. Nilete picha za kundi mbili. Sawa. Ko, tumegundua gari tatu za kutiliwa shaka. Pitisha namba moja. Kilometa tatu kutoka kituo cha pili. Zingatia hilo. Toa taarifa kwa bosi. Msafara umeshapita barabara 15. Pitisha namba mbili. Kilometa moja kufikia kituo cha tatu. Pitisha namba tatu, kilomita nane kufikia hitimisho. Zima mawasiliano kati ya Ziswa na Junje, umenipata? Yurao, unanisikia? Ziswa ni unanisikia? Ziswa? Bwana Mu, Junji ameomba kuongea na wewe. Sema. Sioni gari la yoni hao na Ziswan, siwapati. Funga kila kitu na uondoke eneo namba 3. Kwa nini niondoke? Kwa nini niondoke? Umekwenda njia nyingine? Bwana Mu, unajua ni hatari kiasi gani? Unatengeneza kwenye mpango wako. Kama kila sasa kiwapata Ziswan na wengine, itakuwaje? Bwana Mu, unawaza nini? Unahitaji nini? Fuata amri yangu. Usifanye kitu bila ruksa. Funga hicho kitu haraka. Kiukweli nilikuwa nafikiri mbona Junji alifichwa mpango B? Ni amri ya mjomba. Amefanya maamuzi hayo kwa sababu zake. Mlaumu Junji. Alikuwa na hisia sana jana. Lakini nafikiri angeungana na sisi sasa. Toa taarifa kwa bosi. Gari tatu zinazotiliwa mashaka zimeonekana. Mmoja aliyokuwa kwenye gari ni yuni hao.
Endeni. Kundi B limefanikiwa kupita lango namba moja. Umbali kufika mwisho ni kilomita 9. Haraka, geuza gari. Bwana Mu, kundi B wanaomba kuongea na wewe. Ndiyo, Ziswani. Kuna ajali imetokea hapa. Tumelazimika kubadilisha njia. Maya, haraka. Amuru kundi namba moja kuongeza nguvu na utafute njia mpya. Sawa. Ziswani, msio na wasiwasi. Maya atatengeneza njia mpya. Na nguvu itakuja hapo hivi punde. Kuweni makini na usalama wenu. Ndiyo, mkuu. Bwana Mu, njia mpya imeshapatikana. Njia namba 8 lango namba 4 ndio njia ya karibu ya kukutana. Waambie kundi A waharakishe kuongeza nguvu. Kundi A, kundi A, tafadhali nenda lango namba 4 barabara ya 8 kukutana na kundi B. Itachukua muda gani kundi A kufikia kundi B? Makadirio ni kama dakika 10 bwana Mu. Wataarifu polisi wale wanachopa kuongeza nguvu. Sawa. Fanya haraka. Ulinzi wa angani wameharakisha kwenye lango la kutokea namba 2 barabara ya 8. Kundi B limeshavuka daraja. Kundi B limepita salama. Wanaelekea kwenye lengo la pili. Kilomita 6 kufikia eneo la kukutania. Kilomita 6 kufika eneo la tukio. Kundi B wameshambuliwa. Msaada utawafikia saa ngapi? Ndani ya dakika 6. Msitoke ndani ya gari. Chopa ya msaada inakuja sasa hivi. Ndege imeshambuliwa. Msaada, inabidi tuondoke haraka. Ndege ya polisi sio ya kutegemewa. Na msaada wetu kutoka A bado haujafika. Bwana Mu, tufanyaje? Acha usubiri msaada. Msitoke ndani ya gari. Subirini msaada.